Samuel Gathenyo Mwangi. Sasa sita yangu ilianza wakati nimeshiwa sasa na nguvu kabisa. Sasa hii ka ugonjwa haikuwa kubwa, kalikuwa kiasi hii. Sasa nikaenda general, nikafanyia scanning. Wakati nilifanyia scanning, nikatumwa Meru. Sasa kutumwa Meru, ndio nikaenda kwa daktari wa masikio. Saa hiyo ilikuwa kwenye hapo tu. Sasa huyo daktari wa masikio ndiye alinituma Doctors Plaza Clinic. Kwenda pale sasa kupimwa. Sasa ndio nikachinjwa tunyama mbili hapa ndani. Hiyo tunyama mbili kosa ikatumwa Nairobi ikiwa kipimo. Hiyo kipimo ilienda kwa siku 14 tukiwa tunangojea hapa tena tukapigiwa simu tukarudi tena huko. Kwenda huko tena ikagaliwa, hiyo kipimo ikagaliwa tena. Kuagaliwa tena ndio ilikuja kukuja. Ndio sasa tena ikasemekana hiyo kipimo sio mzuri. Tukapewa tena siku 14 kugojea. Tena hiyo siku 14 kufika, hiyo kipimo tena ikarudi. Sasa hiyo kipimo wakati ilirudi ikasemekana tena iko na makosa. Tena ikakuja tena tukabio tugojee. Sasa kugojea ndio ilirudi. Kurudi tukaitiswa pesa, tukatoa 24,000. Kutoa 24,000 kukasemekana tena turudi hapa Chuka. Tena kurudi hiyo kipimo kukasemekana tena iko na makosa. Tena ikasemekana tena siku 14 tugoje. Sasa kugojea ndio tulikuja mpaka hapa. Kukuja hapa tena tukapigiwa tena tukapigiwa simu tena kipimo kukuja tena ikaambiwa tena ni mbaya. Sasa tukaambiwa tena tugoje. Sasa ndio tulipigiwa hii mara ya mwisho. Mara ya mwisho ndio tuliambiwa tuende, ndio kasemekana tuende. Sasa usaidizi sasa ni hakuna pesa na tujui tutafanya nini. Kwetu ni upande ya banana. Sasa sijaifika nyumbani. Sasa siwezi nikaongea kwa sababu sijaifika huko. Kwa jina naitwa Loskanywa, niko na maombi nisaidiwe. Bwanangu ni mgonjwa, aligonjeka masikio na kona, tumeanza matibabu kutoka general, tukasunguka tukaenda tukatumwa Meru, akapimiwa kipimo ya kwanza. Alafu wakati alipimiwa kipimo ya kwanza, daktari akatuambia
hiyo kibimo akijitoka vile kinatakana kitoke. Alafu kutoka hapo tukatumwa tena tupelekee daktari mwingine ndiye aenda tutumie kibimo amutengeneze itengenezwe tena. Kutoka hapo alafu ndio kibimo tukangonja ikatoka. Kutoka ndipo sasa tukaenda kwa daktari tena, daktari naye kwenda akaniambia hiyo kipimo akionekani yani watoi ile stages iko bali imefika. Sasa kutoka hapo mimi nikauliza sasa daktari tafanya aje kwa sababu mimi sina pesa. Daktari akapigia watu wa huko wale walikuwa wanafanya hiyo kipimo, daktari akamwambia hiyo kipimo iko na bei kali sana kwa sababu kinapima kwa kila stages pesa. Sasa mimi daktari akanielezea, mimi nikaambia daktari mimi sahi kutoka vya niko sina hata yera. Alafu sasa kaniuliza sasa tafanya aje, mimi nikamwambia sasa daktari kulingana pia mimi niko hiyo mtu atanisaidia akiwa hivyo vile hiyo kipimo vile kikunja ya kwanza ikiwa na hiyo ya pili pia imekunja ndipo tanitengeneza yeye kwa sababu sina uwezo mwingine. Alafu kutoka hapo sasa daktari akaanza sasa kuniambia sasa hivi tutafanya atanikiwa mandawa aanze kutoka hapo sasa tuendelee. Na sasa mimi sina pesa hata sasa ya kununua mandawa, sina hata kidogo. Nimetumia kwa hiyo ugonjwa yake kwa sababu ni hasa general. Tukutoka kama ni kwenda Meru tunaenda tunaambiwa kipimo, tunatengenezwa kipimo kinatoka kinakaa siku wiki mbili, tunarudi tena tunaambiwa tumetengenezwa tena tunatengenezewa. Tukirudi sasa ni tulirudi Monday ndio nilienda huko. Tukaenda yeye. Sasa daktari akatuelezea kuna kipimo singine alikuwa anataka afanyiwe. Sandamu na mbigo. Na ikatengenezwa. Nikamlipia akatengenezewa. Hiyo pesa hiyo ikatoka na hii batili kwa mbaya. Hiyo sikuwa sawa. Kutoka hapo ndipo daktari akaniambia sasa atafanywa nini? Sasa hiyo kipimo ya damu na hiyo ya nini niacha kwa hospitali. Kaniambia kesho hiyo njana niende nikasukue hizo vipimo. Nikaenda nikasukua, akaniambia nikisukua nimpelekee. Nikampelekea. Akaniambia sasa kulingana vile yako anaonekana ameweza sana. Na sasa sijui asiaje. Sasa sasa kufikiria daktari akaniuliza sasa akapigia leo daktari simu tena. Akamuuliza sasa hiyo kipimo kwa sababu wa msemi ni sentikadi ni imefika. Tutafanya anji. Nitakifanya anji. Daktari akamwambia sasa kuna inaweza kutengenezwa tena na hiyo iko na bei kali. Mimi nikaambia daktari kulingana pia niko saa hii mimi sina pesa. Imeisha kabisa. Sasa kaniambia nikamwambia daktari sasa utafanya hivi vile hiyo vile unaona ikiwa iko. Wewe tengeneza hiyo ikiwa ipo. Mimi sijui watu wake. Mimi tumekaa naye miaka si mingi sana. Alafu kutoka hapo nikaanza kumuuliza sasa utaenda kwenu lini? Yeye atakangi kuniambia, yeye ananificha. Ananiambia siku ikifika ya kwenda anageuka, anakataa twende. Sasa namuuliza basi tumbigia hata watasi wenu simu tu asifikiri ajue uko Chuka. Kwa sababu tukionana yeye alikuwa ametoka bandi ya Meru. Sasa kaniambia kuna wakati alikuwa ameenda na bati sijui alienda alikuja hizi namba. Kutoka hapo sasa hajaenda tena. Sasa ombi ni nisaidiwe yeye apone na akipona atarudia wazazi wake wakiwa mzima. Nawaambia mtoto yenu ako huko Chuka anaitwa Kadenya Mwangi na yeye ni mgonjwa. Okay, kwa majina ni Francis Kamau. Mimi ni mgeni hapa lakini tumekaa na huyu rafiki sana anaitwa Janga. Ni rafiki wa karibu sana. Na leo wako hali mbaya lakini tumekusanyika na madugu zangu hapa kumsaidia. Na ningeomba haswa kama kai kaunti ya Tharaka Nithi juu amekaa sana hapa miaka mingi, hata kitambulisho chake nilisikia ni hapa amechukua hapa. So hata anawavotianga hao viongozi tu
So ningeomba tu tumsaidie aweze kupona ama aweze kurudisha hospitali kwa matibabu zaidi. Alafu Jenga kuna hiyo story ya kwamba hajulikani kwao ni wapi. Lakini tulijaribu kumhoji siku nyingine hapo akajaribu kutueleza kwao ni Saidi ya Banana. Ukienda Saidi ya Banana kuna place inaitwa kuna Catholic mahali kunaitwa kwa Karori. Sio ni area inajulikana Karori. Kuna Catholic hapo. Ukifika kwa Catholic unauliza kwa mzee anaitwa Mwangi. So hiyo tunaomba tuta direct huko na tuweze kujua familia yao kama itawezekana. Alisema ukienda hiyo area ulizie kwa mzee Mwangi. Lani Mwangi ni babake kama sikosei. Sababu alisema ukifika kwa hiyo Catholic hapo utaulizia mzee anaitwa Mwangi. Hiyo place inaitwa Karori. Majina naitwa Dennis Kiremi. Mimi nakaa hapa town. Nafanya kazi ya mbao. Sasa imekuwa huyu mzee ni jirani kwa kazi pale. Tumekaa na yeye kwa munda. Lakini ikawa ni mgonjwa. Baada ya kuwa mgonjwa bibi yake ameshughulika vile anaweza juu ameenda hospitali mara kadhaa wa kadha. Walipoenda general unasikia walipostiwa waende Melu. Na ikawa kule Melu imezindikana juu ya pesa ile matibabu haikufikiana. So kwa huyu Jenga sasa tumekaa na yeye lakini watu ni kama wajui kwao na pia bibi yake vile anaelezea ajui. Na vile wamekaa mahali imefika sasa tumeona ni sisi tumeona tu haina maana akae hapa kwa nyumba na bibi hawezi kumshughulikia zaidi ya hiyo. So tukaona ni vizuri tuungane tuone vile anaweza saidika aswa zaidi kiwezekana. Mtu wa kwao yeyote anaweza kuwa akitazama atatazama hii ajue vile wataweza msaidia. Na kwa viongozi pia tunaomba asaidike kama ikiwezekana washughulikie vile anaweza pona na zaidi ni afike kwao na watu wajue hii hali. Kwa majina naitwa Morris Mochiri. Mimi ni mkazi hapa Chuka. Sasa huyu ndugu yetu Kadhenya Mwangi lakini tunamjua hapa kazini kama Jenga. Hali yake si mzuri ni mgonjwa. So ombi langu tuzalipo kusaidiana hata kama ni viongozi na wakazi hapa na wale makastomasi wake ameishi kuwafanyia kazi ya kutengeneza radiator, mabatteries, anafanyia kazi hata mpaka county government. So huyu jamaa anakaa hapa kwa Iruma building. So in case kama uko na msaada unaweza msaidia, unaweza kuja utampata kama ako hapo ama upate bibi yake hapo. Kenya tu utapata, tutasaidiana na huyo jamaa sababu anataka pesa, sababu ugonjwa wake imezindia. Ndiweza kusaidika apelekwe hospitali, atibiwe, arundi ya kawaida kama watu wengine, ndiweza kurundi kwa kazi yake na tutashukuru sana. Asanteni.